Haya, majina, kwa majina naitwa Hawa Hussein. Mimi ni mwenyekiti wa Hustler National Movement Isiolo County. Kitu cha kwanza nataka kusema ni ninataka kupongeza Mheshimiwa DP Ruto and his Hustler Brigade ambayo walienda kuendesha kampeni za MP wa Msabweni na wakatuletea ushindi. Ninawapongeza sana. Nachukua fursa hii kushukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru pia Hustler Brigade, nikianza na Deputy President na wale viongozi wote kutoka senators mpaka MCS ambao walipigania kufanya campaign baina ya dynasty and hustlers. Na kama mnavyojua Kenya jana, kile ambayo imetendeka Mombasa sio ambaye kitu ambaye inafurahisha wa Kenya. Lakini bali sisi tunafurahia kama Hustler Nation ya kwamba wenye deep state na nguvu zote za machineries ambaye zimetumika huko, tulisema shukrani kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ambaye anakumba muimbaji alishinda, na hiyo mshindi ikaenda kwa Hustler. Mambo yale yametendeka Msabweni ni jambo ambalo imetufurahisha sisi wala Hustler Nation. Imetufurahisha kwa sababu kuna watu walipiga kifua ya kuwa hawa wanakuwa 100% watafaulu, lakini haikuwa hivyo kwa sababu Mwenyezi Mungu ana mpango wake na yamefanyika. Isitoshe, kama viongozi ya nchi nzima walikutana ili kukabilia ODM, serikali na kukabilia ODM, ile kitu inashangasha. ODM hii sasa ni opposition, which is hawaonekani wako wapi.